Kwanza kabisa, kama katibu tawala wa mkoa wa Songwe tayari tumekwisha kufanya hatua za awali kwa maana ya kukaa na wakurugenzi, kuzungumza na wadau wote ambao wanahusika na uchaguzi katika ngazi za kila wilaya, kwa maana ya kila halmashauri. Na kwa kifupi tu ni kwamba uchaguzi wa safari hii utakuwa uchaguzi bora kabisa kama alivyozungumza Mheshimiwa Jafo, waziri wa TAMISEMI. Na ni wazi inafahamika duniani kote kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa huwa ni kielelezo cha demokrasia katika nchi yoyote duniani. Nchi ambazo hazina demokrasia hazina uchaguzi za namna hii kwenye ngazi za mitaa. Tanzania tunafanya uchaguzi hadi ngazi ya kitongoji. Kwa kufanya uchaguzi wa ngazi ya kitongoji au ngazi ya mtaa, kutafuta nani aongoze, wajumbe gani waongoze, ni alama ya demokrasia katika tafiti zote ambazo zinahusisha masuala ya demokrasia duniani. Katika demokrasia yote ile kuna pande mbili. Wapo ambao wanaotetea kubaki madarakani katika ngazi ya mtaa, kitongoji na kuendelea, na wapo ambao wanataka kuingia. Kwa hiyo maneno kama haya ambayo ametoa Salum Mwalimu ni haki yake ya kikatiba, kwa maana kwamba ana haki ya kutoa maoni hayo aliyoyatoa. Lakini sisi kama watu ambao tunakwenda kusimamia uchaguzi huu, ni kwamba tutatenda haki na uchaguzi utakuwa huru na wa haki kwa kiwango ambacho kimekusudiwa na kiwango ambacho kimeelezwa na Mheshimiwa Waziri wakati anazindua